shalom shalom Nakusalimu tena katika jina la yesu ni mimi rafiki yako nyumba ya abraham tanzania uh, rabi abshalom rn loen ni furaha yangu kwamba tuongee tena mm, katika majira haya ni, napenda nitamke jambo ambalo limeandikwa katika kitabu cha nabii isaya alafu linaandikwa katika gano jipya likiwa linatamkwa katika sura ya kutimia yaani nabii isaya kalizungumza kama unabii alafu linaandikwa kwenye agano jipya katika picha ya liliotimia nasema hiv e, katika kitabu cha matayo mtakatifu sura ila 8 mstari wa kuminasaba e, matayo 8 knasaba anasema ili litimie lileneno, leneno, isaya kusema. ili litimie lilenenwa na nabii isaya kusema alisema nini mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu mwenyewe alitoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu napenda niseme na wewe ambaye eh, kwa kipindi labda umepitia matatizo ya mwili umepitia dhiki umepitia tabu au vita vya mwili inawezekana katika maeneo yoyote ya mwili wako yameingia aina fulani ya magonjwa au yamepitia maumivu ya aina fulani inawezekana ni hali ambayo inatokana na dhambi au inatokana na lana au inaweza ikatokana na dunia sababu kuna mambo yanaweza katokana na dunia ukajikuta huko katika dhiki fulani au inaweza katokana na lana ukajikuta kwenye hiyo tabu fulani au inaweza katokana na nguvu za uchawi hali ya kutokana na aina fulani ya nguvu za kipepo nikwambie ni tu kwa ufupi biblia anasema kuhusu yesu alipokuwa amekuja alitwaa alichukua kutoka kwetu aliyavua magonjwa yetu aliyavua hayo maumivu ulionayo alichukua hizo tabu alichukua hayo, hayo mateso ya mifupa ulionayo inawezekana katika mwili wako ni mateso ya mifupa au inawezekana unapitia jaribu la figo au moyo au inawezekana mfumo wako wa damu sio mzuri We, mzunguko wako wa damu unakupa shida matokeo yake unasikia maumivu ya kichwa yasiyoisha au unasikia maumivu ya viungo yasiyoisha na inawezekana ni ugonjwa kwa si kwa sababu ya dhambi lakini inawezekana nguvu za giza zimetupiwa kwako na hiyo nguvu ya giza nakutesa unakuwa na matatizo kwenye tumbo lako la uzazi inawezekana unakuwa na hali fulani nataka na nikwambie hivi maandiko yalishawai kuandika katika gano la kale ya kuwa, atakuja masia atachukua na atatwaa madhaifu yetu na magonjwa yetu na kwa kupigwa kwake sisi tutakuwa tumeponywa nataka nikutie moyo ya kwamba ilo tatizo unalifikiria kwamba unalo limeshachukuliwa na yesu limeshatolewa kwako limeshaondolewa kwako huo ugonjwa huo ambao unaweza ukautamka uka vile unavyosikia au madokta anavyousema kansa au wanaosema hiv /AIDS, au wanasema ugonjwa wa sukari au wanasema pressure au wanaweza wakasema ugonjwa wa ini au bandama au kitu chochote katika mwili wako nikwambie katika jina la yesu huo ugonjwa haupo katika mwili wako tangu sasa hiyo viki haipo kwenye mwili wako tangu sasa mara unaposikia maneno haya jua haya yesu alishachukua alishaondoa katika mishipa yako na damu na nyama na viungo huo ugonjwa haupo tena natamka na, na pokea uponyaji katika jina la yesu pokea hiyo afya na nakutamkia uzima kwanzia leo hautateswa na uo ugonjwa tena ikiwa ni hali ya na kichwa wewe ulioko katika ile nyumba yako unapolala maumivu yale yasiyoisha kitandani pale ulipolala roho ya ili ugonjwa wa kupooza imekusumbua amka pale ulipo hii kwa jina la yesu toka kwenye hicho kitande cha mauti toka kwenye huo ugonjwa ambao watu wanasema utakufa nao katika jina la yesu nami nakutamkia aliutwaa udhaifu wako na kwa kupigwa kwake wewe umeponywa katika jina la yesu ninaamuru kile kitanda ulicholala ninaamuru amurue ugonjwa saa hii pale ulipo kitandani hata kama uko hospitali hata kama uko nyumbani uko kwenye gari uko popote ndani ya tanzania nje ya tanzania uko kwenye nchi ya ulaya uko amerika na kutamkia kule canada na kutamkia Australia, South africa kwa jina la yesu kristo aliutoa udhaifu wako na kwakupigwa kwake wewe umeponywa uo ugonjwa wa mifupa tena huo ugonjwa wa mishipa na damu na nyama hautakutesa tena madok alisema haiwezekani akutangazia leo kwa kupigwa kwa yesu alishautwaa ugonjwa wako alishauondoa alivua ndani ya mwili wako na tangu sasa ninamtangaza uzima kwenye afya katika miili yako katika jina la yesu amen shalom shalom unaweza ukanifuatilia fuatilia kwenye youtube chanel yangu subscribe pale ninibeiti abraham chanel yangu inaitwa beit abraham na namba zangu za simu ziko pale hebu shea na mtu mwingine mwambie mtu mwingine aweze kusikiliza haya ni mafundisho mazuri yako kwenye youtube mungu akubariki sana amen